Since the party has its own internal dispute resolution mechanism, and that is where we will start. Yes. We are going to file our evidence there. We are not going to allow leaders to disrespect our special elect members. Yes. And we are here to start with them. Yes. We are not going to allow anybody to address any leader as a prostitute. There is no prostitute in this assembly. Yes. And we are telling them to keep off and for them to watch this space. Yes. Thank you. Let's go. Tuanze. Are you ready up there? You people, are you ready? We ready. Thank you, members of the fourth estate, for joining us. Nataka niunge mkono mambo ambayo yameongelewa na wa deputy whip. Na niseme ya kwamba ni vibaya sana kuita viongozi malaya ama kahaba. Kwa sababu ukiangalia mtandao wa social media ambao uliweza kuandikwa na huyo kiongozi wa chama, ukiangalia wahusika wa hiyo WhatsApp group, kuna mpaka His Excellency the Deputy President in that WhatsApp group. Kwa hivyo by the time unakuja kusema ati our nominated members are concubines, haufanyi jambo nzuri kabisa. Sisi tulichaguliwa Nairobi. Na kusema our members ni nominated, sio kusema ati hawakuchaguliwa. There is a process of nominating a member to become a member of this county assembly. Vile sisi tulichoka tukitafuta kiti ground, it is the same way hawa watu pia walichoka wakitafuta kiti kuwa nominated. And that's why we call them special elect members. We no longer call them nominated members. Kwa sababu hapa hata ukipiga kura kwa bunge, hiyo kura bado inatoshana. Whether you are elected on the ground or you are a special elect, the voting powers in bunge are the same. So we want to request our leaders, whether you are a minority whip or you occupy whichever position, that we need to give respect to our special elect members. And on to the same issue, these are the same issue that we addressed to the party the other day. You remember there was a vote of no confidence against these two members. Our standing orders 23-8 allows us, kama members ambao wamepewa jukumu katika bunge, hawajaweza kuwajibika vizuri. We did a vote of no confidence against the minority leader and against the minority whip. And at the party headquarters, His Her Excellency, Honorable Cecily Barire, was given the mandate by His Excellency the President to deal with that issue. And along the way, we want, as the members of the UDA party, to caution the Secretary General of the party, Malala. Yeah. Yes. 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 We are saying that Malala must keep off Nairobi politics. Yes. We are saying that Malala must withdraw his sentiment about how to manage Nairobi County Assembly. Yes. We are saying that Malala lacks and shows lack of leadership as the SG of the party. Mm. You cannot keep on moving from house to house ati unabeba bakuli na wale hawana kitu ya kukuwekea hiyo bakuli, mambo yao hutaki. We want to say that we have consolidated our evidence against the SG, and we have agreed that we will not allow him to intimidate any member through whether calls or otherwise. And we have agreed
candidly that we are going to tell the SG to keep off Nairobi politics. Yes. Yes. I want to remind you, we were in this same house when Honorable Tuju, the former SG of Jubilee Party, kept on interfering with the leadership of this assembly. Mm. We are seeing the same thing with Honorable Malala. Mm. And he has copy-pasted the same issue, the same character from the former SG. And we are saying that is how Jubilee Party actually came down. Yeah. Na hatutaki chama chetu cha UDA iangushwe kwa sababu ya mambo kama hiyo. Yeah. Chapter 6 is very clear. Malala is an SG of a party that is governing this country. Yeah. So we cannot afford to have an SG who is partisan. He's supposed to be impartial. Hafai kuwa ati anasimama na pande hii ama pande hii. Na sisi tunagadhabishwa ya kwamba SG of a party like UDA anaweza toka aanze kwenda kutafuta bakuli hapa na pale. Sisi hatuna bakuli ya kumpatia. Wale ambao wako na bakuli ya kumpatia yeye waende wakashughulike na yeye. Lakini as we want the law to be followed, we want honesty. We are saying that Malala ya kwamba ameingililia Trans Nzoia, ameingililia Marsabit, ameingililia Isiolo, Kiambu has been on record. We are telling him that Nairobi, we are not going to entertain that. Yes. We will not entertain that. And we are saying we are waiting for these UDA grassroots elections. Yes. We are going to vote him out of the SGC. Yes. Yes. Number one, I want to remind you that he was not voted in by anyone. Yes. He's just there as an appointed officer. Mm. But we will not allow him to interfere with Nairobi politics. Yes. Hawa watu wote wamechaguliwa, wanajielewa, na ya kwamba aondoke mambo ya leadership ya Nairobi. Amekosa na ameshindwa kupeana mwelekeo. Yes. Sasa sisi tunataka His Excellency the President achukue hili jukumu. We need a neutral person to deal with Nairobi issues. Yes. Thank you so much. Yes. Kwa majina yangu naitwa Joyce Modoni. Mimi ni mdogo wa kiranja katika bunge hii yetu ya Nairobi. Na siku ya leo tuko na huzuni sana. Unajua katiba yetu ya Kenya inaruhusu tukue na nafasi za gender top up katika bunge ya county. Na sisi leo tumekusanyika hapa kama wana UDA kwa sababu tuko na huzuni kubwa sana. Nominated members katika bunge hii yetu ya Nairobi tumekuwa tukitukanwa na viongozi wengine wa hapa Nairobi, na sisi tunataka sasa kuleta hii mambo kwa wazi. Tunataka chama chetu kijue ya kwamba kuna viongozi ambao wako hapa katika kaunti yetu ambao wanatukosea heshima na wanakosea kaunti yetu heshima kwa jumla. Kuna kiongozi ambaye kwa majina ametoka huko Umoja, kwa majina yake anaitwa Ronaldo Mugambi, Mark Mugambi. Na huyo mheshimiwa amekuwa akisambaza ujumbe katika social media platforms. Tuko na ushahidi na tuko na hizo messages, na hata tutaenda kotini kwa ajili ya hiyo maneno. Yes. Na huyo kiongozi amekuwa akitukana chama chetu cha UDA na kiongozi wetu ambaye ni rais wetu Honorable William Ruto. Anasema ya kwamba rais wetu His Excellency William Ruto na chama chake cha UDA hawakufanya usawa katika nomination ya hapa Nairobi. Huyo kiongozi amekuwa akieneza uongo katika social media platforms, na anasema ya kwamba Secretary General wetu alinominate bibi zake na alinominate relatives wake. Tafadhali tunaomba chama chetu tunataka chama chetu na viongozi wetu wa chama, tafadhali muingilie kati ya hiyo maneno, kwa sababu sisi tunaona kama tumekosewa heshima na tunaona kama rais wetu pia amekosewa heshima. Hawa viongozi wa gender top up ambao walichaguliwa hapa katika kaunti ya Nairobi ni watu ambao walifanyia chama cha UDA kazi, ni watu ambao walizunguka Nairobi mzima, walizunguka Kenya yote mzima wakitafutia rais wetu Ruto kura za urais, na wakiweza kutafuta kura za UDA katika nchi yetu yote ya Kenya.
Na sasa sisi siku ya leo tunakashifu na tunakataa hiyo maneno na tunataka chama chetu kiingilie hiyo maneno na tunataka kwamba tribunal yetu ya chama iweze kumuita mheshimiwa Mark Mugambi wa Umoja aweze kueleza maneno hiyo ambayo anaeneza katika social media ya kwamba rais wetu na SG wetu wa chama walichagua mabibi zao na wakachagua relatives wao katika na makahaba katika kaunti yetu ya Nairobi. Hiyo sio sawa kabisa, tunakashifu hiyo maneno kabisa kabisa na tunataka chama chetu kiingilie hiyo maneno na hii ujumbe ifikie rais wetu ya kwamba sisi tumegadhabishwa sana na hiyo maneno na matamshi ya mheshimiwa Ronaldo. Asanteni.